Diamond Platinum ametaja mbinu ambazo zilimfanya yeye akaweza kufanikiwa katika maisha yake. Twende tukazione mbinu hizo. Ndugu yangu, karibu tena katika channel yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jensen. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha una subscribe na like, una share pia na comment. Pia usahau kubofya alama kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitaupload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe ni mbinu ambazo zilimfanya Diamond Platinum akaweza kufanikiwa katika maisha yake. Twende tukaziangalie mbinu hizo. Kwanza tuanze kuangalia kwanza historia yake. Na kisha tutaenda kuangalia mbinu zilizomfanya Diamond Platinum akaweza kufanikiwa katika maisha yake. Watu wengi wanaamini kuna watu wanatumikiwa na Mwenyezi Mungu wao ndio wanaweza kufanikiwa. Kuna wengine sisi haiwezekani. Hapana, haiko hivyo. Kidogo nafikiri labda niwape historia ya mimi nimetokea wapi mpaka kwa wapi. Mimi nimezaliwa Tandale. Nimekulia Tandale Mwalitani pale. Tandale shule ile kituo ndio nimekulia pale. Nikaliliwa pale, nikakuzwa pale. Kwa mama kwangu Tandale mimi hata mara kwanza kwenda kupanda, nimepanda baada ya Sante Mziki. Ndio baada ya Sante Mziki ndio nimeenda kupanda. Lakini wakati mimi nimekulia Tandale, imani yangu pia ilikuwa inaniambia kama da. Ndio ishapotea sasa kama nitaweza kutoka. Wengine wanaimba hivyo, wengine wanatokea Masaki huko chini. Alafu ilikuwa hata kipindi kile mtu anaenda siku kule. Ile unapokuona wewe unaonekana kama wewe bwana mtoka bwana. Ni kweli kabisa. Ilikuwa mtu kienda kule kwanza naye muomba lifti, anamwambia mtu anaipenda kule, anamwambia kwanza usiseme kama unatoka Tandale. Kwa sababu watakuwa na labda wanakuja kuchukua kitu. Yaani ilikuwa naambiwa hivyo. Ulikuwa ukifika kule hata ukikutana na demo hauwezi kumwambia unatoka Tandale. Inabidi kidangani. Unaondoa na kauzuri kwa sababu uzuri pale kumekata masinza kidogo kama Tandale katikati. Unaondoa bila na kauzuri, yani unazuka. Lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda, nikasema sasa ina maana mimi ndio kweli, na maana kabisa yani haiwezekani ni kutoboa. Na ukiacha hivyo sasa utakuwa tunaishi nao nyumbani huku, tunatajia ukanishana tamaa kama hao. Haiwezekani. Nasema kwa nini haiwezekani? Katika kukaa kwangu na kutembea kwangu, huko kufikiria kuna vitu ambavyo nikawa mimi ndio msaada kwangu. Pengine wewe ukisikapo. Leo nataka niwaambie mbinu zipi zilisaidia mimi mpaka kufika hapa. Kuto kuchagua kazi. Ili mimi nilikuwa sichagui kazi yoyote. Wakati naanza Tandale huku huku kwanza, kumbuka nilikuwa na vidwa mchanga nenda kuuza kwa watu wanaojenga. Kwa kipindi nilikuwa nafanya kazi, kuna petrol station pale, kuna sheri moja pale ya kuuza mafuta taa. Nimefanya kazi pale. Kwa kipindi pia nikawa nauza nguo. Naamka alfajiri naenda sokoni Tandale pale. Nalenga, nikishalenga, naanza kutembeza tembeza kwa watu wanauzia, nafuata nyumbani kwenye goli, tukawa tuna goli kule Magomeni nauza. Ikaenda kwa kipindi nilikuwa napiga picha. Tukapiga picha, naingia kwenye harusi, ingia kwenye harusi na wapiga picha kadhaa, afu naye kwenda kuziprint Kariakoo. Afu nikitoka nje na standaza pale. Nikifika kwanza picha moja ni ya bei. Ili uweze kufanikiwa hata kama kazi yote, lazima uwe mbunifu. Kwa sababu maisha, ili uweze kufika hatua kubwa, lazima hatua ya kwanza uifanye vizuri. Mtu hawezi kukuamini kukupa kazi ya bilioni moja kama umeshindwa kutumikia kazi ya shilingi 10,000, anaona kwa tamtia sana. Kwa kazi ya kazi zangu zote nilizokuwa nazifanya, ni kwanza mwaminifu, ndipo ni mbunifu nafanya kazi hasa. Kwa sababu kila mtu anaweza kuwa dereva bodaboda. Lakini unajiongezaje bodaboda yako wewe ndio usamenyike? Unajiongeza vipi mama ntilie wewe ndio uonekane una umuhimu? Kwa sababu kuvuta wateja sio mbele. Kuvuta wateja sio kuroga. Unaweka ubunifu gani ili kwa kweli mimi nikione kitu chako kina thamani? Kidogo. Lakini chengine uaminifu. Kuamini kwamba mtu akikupa senti yake ndogo kuitunza na kazi yake kumfanyia ipasavyo,
inafanya kuamini Yesu anachokwenda kukufanyia Farao nafasi nyingine. Tumuomba sana Mwenyezi Mungu akumbuka wakati katika haso zangu kakaangu Ricardo Mumo akanambia, ndugu wangu, hakuna kitu ambacho kinaleta mafanikio haraka kama kumuomba Mwenyezi Mungu. Sio lazima useme uombe kwa unachokiweza wewe, kama Muislamu, kama Mkristo, kama kwa Kiswahili, kama kwa Kizaramo, hiyo yote nasikia. Na katika kuomba kwako kuweka nia pia, na swafichi tangia nianze kuomba, kadri ninavyozidi kumuomba Mwenyezi Mungu, akiugulia Mwenyezi Mungu anafanikisha na kwa nafasi, na kuaminisha, amini ya kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu, hata wewe anza leo, hata baada ya wiki tukutane. Weka Mungu, usimuombe vitu vingi utamchanganya, unataka gari, unataka nyumba, unataka nini, utamchanganya. Anza kimoja kwa Maria, mimi nataka nitoke kwenye mziki. Lakini chengine pia mimi katika dua zangu nazomba na mwombe Mwenyezi Mungu rais kidogo. Na mwambie nataka mziki nifanikiwe, nitunge nyimbo nzuri, ziwe zina melodies kali, nipate video kali, video ni shoot na director fulani, nikitoka nyimbo hii sehemu fulani, nipate show lipo kiasi fulani. Unampunguzia mzigo, unajua nataka kitu gani. Ukimwambia nataka nyimbo na mziki, unaweza kupata Bongo Flava akakupa kuimba bass. Unaweza kutaka kuimba singeli akakupa ile hip hop. Lazima umuombe katika kitu ambacho unamwambia ni hivi na hivi na hivi. Lakini nafanikiwa. Lakini licha ya yoyote, kuto kutumia mihadarati, bangi, unga na vileo mbalimbali, mimi nimekulia Tandale, na hata sasa hivi nikiwa narudi kitu nakutana na watu tofauti tofauti ambao wanajua kabisa kama huwa mtabange zaidi huwa nakutaunga. Lakini iye haikupunguzi stresi wala haikusababisha wewe kuweza kufanikiwa, inazidi kukulidimiza na kukupoteza usifanikiwe. Kwa sababu mtu anaweza kukupa ajira au kazi fulani, hawezi kukupa ajira ukiwa wewe mwenyewe malalamiko, kwa sababu anakuona kwamba utamwibia, anakuona utakuwa mwizi, anakuona yani hauaminiki. Na hakuna mtu anaweza kuweza, kwa sababu aweza ni mteja au ni bosi alikuajiri, ili aweze kukuajiri lazima akuamini kwanza. Atakuamini vipi leo unakuta unga? Atakuamini vipi leo unakuta bangi? Kwa sababu imani iliyotengenezeka na iliyokuwepo na ndiyo ukweli ni kwamba anayevuta unga basi atakuwa mchukuzi. Sasa kama tunataka tufanikiwe, lazima tumgoe na hicho tukiache. Kitu kinachokupa starehe na kukuumiza sio kizuri. Akiwazi kitu kilio kinakupa starehe, hata baada ya starehe kinakuumiza, hapo ukasema ni kizuri. Haiwezekani. Ni sawasawa na kwamba kuwa unafanya kazi, hapo ukipata hela unaichoma moto. Hawezi kufanikiwa.